Yesa. Halo Tanzania, mambo vipi? Ni Tanzania mlima Kilimanjaro, Nyakabawani, ndo na sisi nyonge sengele mwanzo Tanzania. Niko na mheshimiwa Makongo Rogamba. Tuko na master touch ndani ya Nyonge Productions. Mheshimiwa, baada ya kumtoa Masome na sasa nimemleta kijana. Mheshimiwa, hebu ambie. Niete Makongo Rogamba Tanzania kama unavyosikia hapa. Asante. Kama kawaida mlipomsikiliza Makongo Rogamba aka Makongolo ya mbwa. Tuko ndani ya Nyonge Productions. Ni kanisa tu pale la AS tunateremka pale Nyonge Productions. Unamkuta Maza au sio bana? Makongo Rogamba mheshimiwa unafanya vizuri sana. Au sio bana? Mshale wa chuma pigi ko. Konzi au sio bana? Yesa, asante sana. Karibu sana. Steve Touch. Makongo Rogamba analia. Natetea wazee jamani. Watoto wanabakwa. Festivizia na uchawi jamani. Afrika tupendane. Watanzania tupendane. Turumie wazee, turumie watoto. Nyonge studio. Badilika tunalahumiana ya nini tunakatana mapanga ya nini tunachinjana Afriko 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 Luko ni Afriko mama nalia we skio Wakapiga mlango, wakavunjika, wakaingia ndani. Wakakatakata vitu, vyote vya ndani. Babu bibi wakaja, kuangalia, wakachinjwa. Babu wakafariki, na bibi akafariki. Nalio ni urumie jamani. Wadogo zangu saba tapeleka wapi? Sina baba, sina mama. Nitaishije jamani? Huruma. Mashamba tumezurumika. Nyumba tumezurumika. Baada ya bibi kufariki. Wanadamu siku hizi tumebadilika. Tumebadilika. Wakido utakamata wachawi.
matembezini kwa bahati mbaya ndogo wangu wakajikwa tukadanganywa na watu huyu amelogwa mbona hakuna jiwe amejikwa anini nendeni kwa waganga kwenda kwa waganga tukaambiwa mdogo wetu amelogwa waganga waongo nilipitenda hospitali kuchukua maelezo ya dokta akatumia dawa mdogo wangu akapona inashangaza sana hiyo dawa mdogo wangu akapona bila mchawi inasikitisha sana mama wanadamu wa leo tunazushiana Lesti Magufuri Pokea ujumbe wangu baba Makongolo gamba Nalia na wazee baba Sivu we Ayy Wape Wape Sivu Turiko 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 Ayy mama Ayy mama Mchawi. Ai, naumia sana, vifo vimetuandama. Tanzania tukimbilie wapi? Afrika tukimbilie wapi? Baba twalia hapa. Mungu tusaidie. Tukimbilie wapi? Wote wanakufa. Watoto wanabakwa. Vijijini wazee wanakufa bila huruma kabisa. Steve Touch.
babu yangu amesha kufa, bibi amekufa, mama amekufa, baba amekufa. Nikimbilie wapi mimi? Nikimbilie wapi mimi? Wadogo zangu nitawalisha nini mimi? Nitawakimbia lazi nisaidie wape wape. Mama iyo iyo wape yeah, zindi yeah, zindi moja. Rais amesema hapa ni kazi tu. Baba rais sichoki. Safari mpaka ikulu nitafika. Natetea wazee baba. Mimi nalia. Sina baba, sina mama. Nduga kunisaidia, niko wadogo zangu saba. Nitawapeleka wapi mimi? Wengine wana babu wana bibi, mimi sina ndugu. Usilie mama eh, usilie mama eh. Usilie baba eh, usilie baba eh. Wape, sindiko, wape. Hapo mama na hukumbuka sana. Yo ji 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 ji. Wapi mwalimu Tezula? Wasalimie kikundi cha bode Bupandwa. Na wapenda sana bode. Wamenitoa mbali. Sindiko, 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 sindiko. Wape, wape. Ji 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 ji. Mwanzo msiwe wazee. Eh, Kigomo saluti msiwe wazee. Eh, Uganda, Kenya, Africa, Africa, Africa. Afrika tupendane jamani, Afrika tupendane. Kongolo Gamva, kana Steve Touch. Kazi mpya hiyo.